haiwezi kupangwa huko Sugoi. Siasa ya Narok County lazima ipangwe ndani ya Narok County. Au sivyo? Mnakubali hiyo? Ati yeye anataka kupanga siasa ya Narok, siasa ya Masai huko kwake Sugoi. Siku gani yeye amekuwa Masai? Yeye sura yake inafanana kama Masai. Yule Burukenge anaweza kuwa kama Masai? Sasa siasa ya Narok lazima ipangwe hapa Narok, na watu wa Narok ndio waamue nani atakuwa gavana yao, nani atakuwa deputy governor, nani atakuwa women rep na nani atakuwa mbunge. Mnakubaliana na mimi? Wengine wanafikiria hapa Narok haina wenyewe. Narok iko na wenyewe na lazima tuichimu wenyewe hapa Narok. Mnakubaliana na mimi? Kama unataka uchaguliwe popote, lazima ukae na jamii ambaye wanakaa hapo kwa njia mzuri. Hata mimi nimekaa na Wajaluo vizuri, nimechaguliwa mwaka 20. Hivyo ndio kuishi na watu, sio kuja hapa kusema ati fulani akuwe governor, fulani akuwe deputy, fulani. Wewe ni ndani hapa Kenya? Wewe ni nani? Burukenge wewe. Jambo la pili, mumeona vile jamaa anakandamiza wa Masai kiuchumi. Mwaka 8 saa hii pesa ya Masai mara yote inabebwa na ndege hapa kwa kiwanja ya Kichwa Tembo. Sisi anafikiria tujui. Anatuma, inasanywa kila wiki, mwisho ya wiki ndege inakuja inabeba inapeleka Karen huko kwake nyumbani. Sisi hatuogopi kusema, hakuna pale inaweza peleka bibi. Mimi niko hapa tu Kenya. Huyo mwizi safari hii lazima asimamishwe. Hatuwezi kubali yeye kuendelea kupora mali ya Narok. Jambo la tatu, na ambayo ni swala nyeti kabisa, shamba ya Vice President ambaye alikuwa inaitwa Joseph Murumbi, hiyo shamba lazima irudi kwa Masai. Huwezi kuja unatoka Sugoi unakuja unanyakua shamba ya eka 2,000 hapa, kwani hakuna watu wanaishi hapo? Shamba kubwa ambayo iko na milima 3 ndani, milima 3 ndani, paka unanyakua milima, hata huwezi kuacha milima bali ambayo fisi inafaa ishi ndani. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Huwezi kuja kunyakua shamba ya watu kienyeji namna hiyo. Mimi sijui ya baba, lakini serikali mpya ikitengenezwa na mimi Junet Mohamed niko ndani ya hiyo serikali, lazima nitateta paka hiyo shamba irudishwe kwa jamii ya Masai. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Angalia hii mtu amenyakua Mau Forest, amenyakua shamba ya Murumbi, amenyakua shamba ya hapa Ololunga hapa juu na sikia ya mzungu. Sasa akikuwa president atanyakua hata kila kitu. Hata mabibi zitaenda. Hata mabibi wataenda wapi? Sugoi. Kwa kumalizia, mimi nataka niambie nyinyi watu wa Narok, hii uchaguzi ambayo inakuja ya 2022 ni uchaguzi ya kurudisha heshima katika nchi yetu. Wakenya lazima waishi kwa amani, lazima waishi pamoja, lakini lazima waheshimiane pia. Sasa tunataka ili tupate hiyo heshima, tunataka tuchague Raila Amolo. Na mimi najua serikali ya baba Mungu akitufikisha itakuwa serikali ya Wamasai. Wakubwa ya serikali yoyote lazima ikuwe Masai, ambaye washike sehemu kubwa kubwa, kwa sababu wale wamekaa na baba miaka mingi ni Wamasai hapa Kenya. Sasa mimi nataka kumaliza kwa kusema tujiandae. Tunaenda kwa kura ambayo ni muhimu katika nchi yetu. Kura ambayo itakuja kuonyesha njia ambayo tutaishi kama jamii ya Wakenya. Kwa sababu tukikubali mtu kama yule visi ambaye sahi anakula mali ya watu aingie sahi katika mamlaka, atatufanyia nini? Atatufanyia nini? Atatufanyia nini? Sasa mimi nataka tuinue mkono juu tuseme ya kwamba 2022 ni ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya wananchi wa Narok, hamjambo? Hamjambo tena?
Basi nafasi hii tuko na wenzetu ambao wamekuja kutembelea. Ningependa kualika magavana ambao wako hapa, lakini kabla